Twende tukanga chekeji sasa. Wakati tunajiandaa kukata keki, tutakwenda kupata ladha ya kipanga kidogo, tutaisikia kidogo, wakati bibi harusi atakuwa anaisogelea ile meza ya keki. Basi studio, tupe wapangwa tafadhali taratibu wakati tunaisogelea ile meza ya keki. Bibi harusi, taratibu. Hii ngoma inaweza kachezwa siku tatu bila. Asante vile kuombe bibi harusi sasa usogee karibu na ile meza yetu ya keki. Kanuni za sherehe ni kwamba huruhusi kununa hata kama una matatizo kupita watu wote waliokuja kwenye sherehe. Au sio sana? Sawa kabisa. Bibi harusi kamata kisu hapa mara moja. Kwa mahali mlipo mkipiga makofi kwa bibi harusi wetu kwa kuinua kisu na mnaijua kabisa. Inapendeza sana. Ni kuombe bibi harusi bila kukata tamaa, taratibu shusha mkono wako kuelekea kwenye hiyo keki ambayo umeandaliwa. Taratibu. Wageni pigeni makofi wakati huo keki inakatwa. Makofi na vigelegele kila mahali kwa ajili yake. Safi kabisa. Na karibu. Ukiweza sasa hatua hii, naomba usimame juu kabisa kwa ajili ya kushamra shamra za kumpongeza bibi harusi. Hebu kila mtu asimame juu sasa mahali alipo. Simama juu mgeni mwalikwa. Inawezekana tangu umefika hujacheza hata kidogo. Aya, cheza kidogo. Mesa kidogo. Tatu, bibi harusi ya pili ya jirani yako. Weka mkono. Sasa kama jirani unamdai, umwambie na deni na msamehe. Moja, mbili, tatu. Wape mwamoje. Weka ya mungu. Kama umeacha mitoto, umeacha mume, umeacha nani nyumbani, weka hapo tuwabariki walioko nyumbani na mdogo wetu. Moja, mbili, tatu. Good. Wow. Mpigeni bibi harusi makofi vingine vingine vingine. Asante. Bibi harusi, imani kwa wazazi pale mbele pale, moja kwa moja utakwenda kuwapa hiyo zawadi. Taratibu, zawadi hiyo naomba ukawape, moja utawalisha lakini nyingine utawapa nzima nzima zawadi yao. Ukiona jirani apige makofi, mwambie mwenzako acha tabia mbaya. Na kuomba sasa bibi harusi, hebu wape zawadi hiyo, maana watu si wengi, wape hiyo zawadi, kisha utakwenda kuchukua keki nzima utawapa zawadi yao ya kumunyoa kesho asubuhi. Pembilamu kazulavu, bilamu kabimungunya mungunya. Vanga kebedu, tuwe. Haya tuwe kenyano, tuvanga na mna kita. Iki ni Kiingereza, usije ukaandamana, ukafikiri hata naongea lugha nyingine, naongea Kiingereza. Makofi hivi kilegele kwa bibi harusi. Tunaendelea na zawadi zinaendelea kwake kama kawaida, na nyana zote kutoa zawadi, endelea na hii. Wow. Kwa mama vigelegele vingi tena. Yes. Yiki na inaendelea tena zawadi. Makofi wengi vigelegele kwake. Vingi tena, vigelegele vingi kwake. Makofi mengi vigelegele tena. Asante. Na kuomba bibi harusi sasa kurudi nyumbani, chukua keki moja nzima kuwapelekea wazazi wako, waambie asante, asambishe neno. Asante, makofi vigelegele kwa mama. Vingi vigelegele kwa kile tafadhali. Baga ya kaza ni kwanu mwanangu. Love me, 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 love me
furaha kabisa studio. Wape mikono ya asante na uende mrudi sasa. Urudi moja kwa moja uchukue keki nyingine. Tuelekee kwa mwaki zako pale. Wifi twende nyumbani. Na wifi mkinuna na watumbua. Wifi twende nyumbani. Wifi yetu karibu mama. Karibu sana. Mama nilipo nyumbani kwetu. Karibu mama. Wape mikono ya sote. Karibu mama. Karibu sana. Mama nilipo nyumbani kwetu. Mawifi, naomba mumrudishe mtoto wa watu huku salama. Mumrudishe salama. Mumrudishe salama. Vigeni makofi mawifi, eh? Unakwenda kile kipya. Sana mawifi turudi. Biharusi unaruhusiwa kukamata keki nyingine zima zima. Tuelekee kwa mama yetu aliyetuongoza siku ya leo kwenye eneo la kuomba, lakini pia kwenye eneo la mada mafunzo maalum kabisa. Tena nimependa mafundisho yako mama kwa sababu yana ushahidi wa kimaandiko. Sio vitu ambavyo umetungua tungua tu barabarani. Umevitoa kwenye asili ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo bila shaka ni si kwake uweza kufanya marejeo. Tafadhali nakuomba sasa uelekee moja kwa moja kwa mama yetu umpe zawadi. Ni ya wageni walikuwa wote. Na nitakuomba biharusi mtarajiwa kwa upendo kabisa, kwa sababu na watu utaibeba hiyo keki moja kwa moja au utaipeleka jikoni wewe mwenyewe, ili angalau upate nafasi ya kupita hapa wengine waambukizwe upako wa kuolewa. Uongo pesa. Eh, mwezangu. Ha. Wengine mpaka waambukizwe, ambukizwe upako wa kuolewa. Basi nitakuomba biharusi, taratibu utapita ukinesa ukiambukiza upako kulia kushoto, wengine tuanze vikao vyao vianze wiki ijayo. Ama sio sawa kina mama? Sawa sio sawa. Mbona mnanibishia kimya kimya? Sawa sio sawa. Aya sio yompeleke biharusi. Bila tusimame ili tuweze kumpokea kwa furaha zaidi. Usikae sana. Hivi huko mna show pa kwa mara. Funga tela hapo haraka haraka mje naye. Twende. Unafunga tela unakuja naye. Wapigeni tikengele na single ladies wa kuona kwa sasa kesho asubuhi na kuendelea. Usali moja hapa. Asante, asante producer. Moja wapo ya matatizo makubwa duniani sasa hivi miaka hii tunayoishi, tatizo la kwanza kubwa kuliko yote ni hali ngumu ya uchumi. Sawa? La pili ni hawa watu wengi kutokuolewa. Nalo limeshakuwa tatizo la dunia. Mchungaji, naomba uje waombee hawa watu wa kwanza usiondoke wewe au nakimbia wanaume. Kasoro huyu. Yaani wanganganiwe kama hela. Asante. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Oh, ni
Nina kila sababu ya kuja mbele zako nikinyenyekea. Nikiomba toba na rehema mbele za uso wako. Nikiomba rehema mbele za uso wako Jehova. Maana tuna Mungu mwingine na kumkimbilia zaidi ya wewe. Tuende kwa nani kama sio kwako Bwana? Tazama baba mabinti zako uliowaumba kwa sura na kwa mfano wako Jehova. Ukawaweka chini ya uso wa dunia hii Bwana. Tangu siku alipozaliwa Bwana uliwaona. Hata tumbo mimba zilizotungwa matumboni kwa mama yao uliwaona Jehova. Hata siku alipozaliwa Jehova uliwaona. Maneno aliyonenewa Jehova uliyasikia. Kama walinenewa baraka na iwe baraka. Kama walinenewa laana na ishindwe katika jina la Yesu. Robo shanda la mosa. Riko posaka lianda rabo. Linda rabo siki lianda ribo saka rabo shanda niko. Nani Jehova kama sio wewe? Mabinti zako Jehova wamesimama mbele za uso wako. Hawajasimama mbele za wanadamu bali wamesimama kwako. Nafsi zao ziangalie. Mioyo yao iangalie Jehova. Oh, linda rabo saka lianda rabo si. Riko poko kosaka. Linda rabo siki lianda riko posaka liando rabo sika. Riko rabo saka. Mazabau zote zilizoshikilia. Kama ni mazabau za laana ninazibomoa. Ninazibomoa katika jina la Yesu. Ninawatoa katika laana hiyo. Ninawafungua katika vifungo hivyo. Ninawafungua vifungo vya maneno. Vifungo walivyonenewa. Popote walipofungiwa nafsi zao. Popote akili zao zilipokamatwa. Pale walipopakwa maji. Ninawasafisha kwa damu ya Yesu. Pale waliponenewa. Ninafuta maneno yale kwa damu.
chako meza kwa raha zako. Kaa kwenye kiti chako kwa raha zako mahali ulipo, alafu wale wenye simu zenye WhatsApp na mamshike simu zenu sasa. Kina mama simameni mtakatifu sana. Mpokee mtoto anakuja kwenu. Harusi, geukia upande wa pili. Wakati huu ukiwa umesimama namna hii, ni vema kabla hujaenda kwenye meza ya misosi, katambulisha kabisa watu waweze kufahamu timu yako ulionayo siku ya leo, si ndio? Na baada ya hapo tutaelekea moja kwa moja kwenye misosi. Karibu sana. Napenda kumtambulisha mamangu mzazi, naomba simame. Lakini sina kitu. Napenda kumtambulisha mamangu mdogo na pia ni mamangu mlezi. Naomba simame. Basi tupongezane sisi kwa sisi kwa kusema tumetambuana. Tupigieni makofi mengi mengi sisi wenyewe tukisema tumetambuana na kufahamiana. Mengi makofi na vigelegele kila upande kwa ajili yetu na kwa ajili ya biharusi. Biharusi, na kushukuru sana kwa ajili ya utambulisho mzuri na confidence naiona hapo 100% yametimia kabisa. Mweza kujipigia vigelegele mwenyewe vya kibako vyako. Asante sana. Kawaimwe wazazi wako, waambie wazazi wangu na wapenda, karibuni tushiriki pamoja nami chakula cha jioni leo. Nena msaidie mwelekeze na studio sindikize sasa akaifuate familia yake kwa maana ya wazazi wake na waelekee. Ni muda mzuri. Ni wakati safi. Wakaribisha wazazi. Funga maki pasi.
Mungu makini amekwisha kurudi, yuko hapa standby akisubiri maelekezo mengine kutoka kwa dada. Na dada atatoa maelekezo kutoka hapo biharusi, ataelekea huko ambako anaelekezwa na dada. Yes, studio went good. Ili aweze kuelekea huko ambako familia imemkaribisha. Okay. Bena, unaweza ukaendelea. Bena, unaweza ukamsindikiza sasa tena kwa mara nyingine biharusi wetu mtarajiwa. Akaelekea kwa mawifi zake ambako ndipo ambako amekaribishwa, na yeye aweze kuwakaribisha shiriki nao jioni ya leo. Karibu. Mawifi, nilitegemea mtabasamu wote meno wote mmeficha nani? Nitawatungua kama jipu. Natungua. Amefika kwenye ile familia ambayo kimsingi wanampokea kama binti yao sasa, na anawakaribisha kwenye meza ya chakula jioni leo. Basi wakaribishe kwa moyo wa furaha kabisa, na baada ya hapo nitaruhusu watu wengine watafuta kwenda kupata chakula cha jioni leo. Kamata nambari ya simu, unaweza ukaandika ujumbe mfupi kumpongeza biharusi wetu mtarajiwa. Nambari ya simu ya kumtwangia biharusi au kumpongeza biharusi ni hii mtakayokutajia hivi punde. Unaandika ujumbe mfupi, unampongeza biharusi, unapongeza wazazi wake, lakini pia unaweza kujipongeza mwenyewe kwa kuhudhuria sherehe kubwa kama hii. Nambari ya simu ya kuandika ujumbe mfupi ni 0717 23 24 30 na 3 Tigo ya 17, 23, 24 33, andika MC Amosi ndio huyo anayeongea. Andika hivyo, alafu nikiwa ujumbe mfupi kabisa kwa kuongeza maharusi wetu watarajiwa. Na hatimaye ujumbe wako nitausoma sasa hivi. Kumbuka kuandika jina lako, itakuwa inapendeza zaidi. Tigo ya 17, 23, 24 33. Kamati ndogo ya chakula, naomba nisaidie kuinua wengine wachache wachache wapekee. Ya 17, 23, 24, 33 MC Amosi, hilo ndilo jina langu. Niandikie na ujumbe wako kusoma hivi punde. Ni nzuri mno, na pia nimependeza, nimependa kazi ya Mungu awatangulie. Simi Jamila O. Karen, thank you Jamila kwa kutuandikia ujumbe mzuri. Anasema hongera sana mdogo wangu, na kutakia maisha mema ya ndoa. Anasema nakupongeza sana mwanangu Mary, umependeza, una furaha, Mungu akutangulie. Ni mimi Nurati. Ongea baadaye, usiwe na wasiwasi. Wewe uniandikie message, tutaongea baadaye private. Asante, sikutaji wala sikutangazi, ila nashukuru, tutaongea leo leo, hatutafuta kesho. Huyo anasema MC nipigie. Jamani, niandikie tu ujumbe mfupi, nitausoma. 0717
shambani ndogo na eneo hili basi tunaomba tuweze kusogeza karibu ili tutakapoanza kutoa mkono wa pongezi na zawadi ile ya rais kwetu na tumalize shughuli hii kwa mapema kabisa ili pengine kesho tuamke tukiwa na nguvu kabisa. Asante. Sikitamani sherehe ianze leo na iishe kesho. Kuombea maisha mema ya ndoa na yenye amani na upendo. Ujumbe mpenzi rafiki yangu, naomba upende mumeo, umheshimu, umjali, uwe msikivu, uwe mvumilivu, maana maisha ya ndoa ni uvumilivu. Nasema hongera sana Maria kwa siku ya yako. Mungu ni mwema. Regina, asante sana Regina. Karibu matron kwa kupokea zawadi, naomba apatikane. Mama timu ya familia nzima, naomba uweze kuhusika moja kwa moja ili uweze kupokea hizo zawadi moja kwa moja kutoka pamoja na biharusi wetu. Sikitamani tupoteze muda, mama mahali alipo naomba achukue jukwaa hili sasa. Studio mpela mpela 120 kama kawaida, tutoe zawadi. Jamani, pigeni makofi na kumshangilia mama anapopeleka zawadi zake. Changamka pamoja na mama. Tu eres tu mejor.
wanaitwa wazo. My God. Asafa kuna tuketu degeni. Wazo la leo group mahali walipo wafuate, lakini baada hapo ni dada zake wote watakuwa nafuata. Naomba wazo la leo karibu ni studio nisaidie tuende kwa haraka. Wazo la leo mahali mlipo, wazo la leo studio walete haraka haraka. Wakati huo wafanya kazi wenzake kutoka ofisi ya kamishna watakuwa wanajanda. Sasa mwe tupige pause ya usinaya kumzika kidogo mwe usinajua pata dakika kidogo ukaeti. Lakini nakumba sasa mama mtuwele kwa dakika kidogo kwenye ukai ya makidogo kwa dakika chache watu wanataka kuja kukusalimia mara moja. Ninaomba bi harusi na wewe kumzika kidogo kwa dakika chache. Fadhali yenye ambayo nitamani kumuona mama mtuwele na kukusalimia yuko pale. Fadhali dada Lulu tuongoze. Studio bio bio. Come on, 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 come on
Grace. Tamani kumuona mama mzazi tafadhali inaweza kufanya hivyo sasa. Wakiwemo mawifi na watu wengine kutoka maeneo ya Morogoro. Tafadhali kufanya namna hiyo, tuwekwe muda. Mpera mpera mia 20 kama kawaida, hakuna haja. Studio twende. Sasa. Atujitua kuna mpongezi. Nina waruhusu sasa wageni waliko wote kwa haraka haraka. Baada ya hapo nitaingia awamu nyingine. Wageni waliko wote dali karibu ni tuweze kutoka mpongezi. Studio, kamaweza kipiza mwanangu tuwani. Sio kazi nyepesi. Wageni waliko karibu ni. Sio kwa kizazi, ah, na hema, na hema,
sasa Regina tafadhali studio mtu Regina marafiki wa yandaye marafiki wa yandaye marafiki karibuni Studio, ruhusu naye atoe zawadi zake. Bi harusi, karibu kwa ajili ya kutoa zawadi. Waendeleze studio, imbiza mbio mbio mbio. Zimekusanywa hapa. Naomba nije nikabidhiwe tafadhali mama Mtweve na kukaribisha. Nadhani za kwangu muda mrefu ziko hapa. Ni swala tu la kusema MC chukua kuanzia hapa kwenda upande ule. Karibu mama uje uthibitishe hayo. MC. Nataka nimkabidhi zawadi binti yangu Maria ili ajue mchango wa watu walio kuwepo. Kabla ya yote namuomba Grace Ndosi
Grace Ndosi ni mdogo wangu wa karibu sana. Nafikiri kwamba kwa tuliposimama kwenye hii meza, mimi na yeye tumemnunulia hii meza mtoto wetu aende akawa anatumia. Nikija upande wa pili sintasema, yani kwa kimoja kimoja, nasema kwa ujumla. Wamama walioko hapa wametuchangia ili tuweze kununua zawadi za binti yetu mpendwa. Ndio maana wako hapa, kwa sababu tulishirikiana nao. Wameweza kununua zawadi mnazoziona hapa mbele. Naomba niwashukuru sana kwa zawadi mlizotununulia kwa kupitia michango niliyopita nikiomba mama kwa ajili ya binti yangu. Asante sana, nawashukuru sana sana wapendwa wangu. Kina mama wote mliotoka Morogoro, sijui kina Melesia, kina Maria na ninyi na timu hii, mje mcheze imelemetu mwana kwa nguvu kabisa. Na baada ya hapo tutakuwa tunambariki. Tunapombariki tunamwachilia na natumai yetu itakuwa inaelekea mshoni kabisa. Kina mama wote, kina Benna, kina Monica na wengine wote na mliotoka mbali kabisa, karibuni tuweze kucheza imelemetu mwana katika studio. Achilia namna hiyo studio, watu wajumuike katikati sasa. Twende pamoja. Mawifi mnaniangusha, karibuni pale. Mawifi namna hiyo haipendezi, simameni. Mawifi imekuwaje? Simameni wote kabisa mawifi. Picha pamoja kabla mjaondoka, piga picha pamoja na maharusi, biharusi wetu mtarajiwa. Na baada ya hapo tutakuwa tunafanya finishing zetu, tunaelekea majumbani. Tugeukie huko kwa watu wageni walipo, tugeukie kwa wageni walipo. Ukinuna na kutumbua kama tichini, kama ukinuna na kutumbua kama tichini, kama tichini, kama tichini, kama tichini, kama tichini. I'm gonna call you Lola, I'm going to be your kaka. Hagari alifai kuna tonga. Asante. Naiomba kamati ya maandalizi na mwenyekiti Benna hapo hapo uweze kuja kuwashukuru watu wote kwa siku hii leo. Biharusi namba. Jamani, natumaini tutakuwa tumefurahi, tumezungumza na mwanetu pia mdogo wetu Maria. Mimi kama mwenyekiti wa maandalizi wa shughuli hii, pia ni mwenyekiti wa wazo la leo group.
Napenda kuwashukuru mama zangu wote mlioko humu ukumbini kwa niaba ya mama Mtweve, kwa niaba ya Maria mwenyewe. Kwa sababu kuna wengine Maria amewakaribisha, kuna wengine mama Mtweve amewakaribisha, kuna wengine wanawazo group wanawakaribisha. Nikiwa kama mwenyekiti napenda kusema jamani, nashukuru sana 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 Mungu awabariki kwa kufika kwenu. Watu wanasema shughuli ni watu. Ningekaa mimi watu wa leo group, mama mdogo, mama mkubwa, wakina shangazi, tusingeweza kufanikisha hii shughuli. Mimi nashukuru sana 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 na nawaomba msichoke mtakapoitwa na familia tena ya mama Mtweve. Manake bado tuko mabinti wengi wajaolewa huko nyuma wanaotoka kwa mama Mtweve, ambao yeye anawalea pale nyumbani wakiwa watoto wa mama mkubwa mwingine, mama mdogo mwingine, watoto wa mashangazi yuko nao pale. Manake pale nyumbani sisi tunasema mama umebarikiwa. Kweli unatulea kimaadili, kimaarifa na kielimu. Tunashukuru sana mama. Tunashukuru sana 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 na Mungu akubariki. Akuzidishie miaka, ufike miaka ya Biblia, ni miaka 80 na kuendelea. Na tunakuombea na utafika mama yetu. Asante sana sana sana. Nashukuru. Napenda kumshukuru na MC pia, maana naona anasogea ili ashukuriwe. Asante MC. Fungu la 10 la kunishukuru. Fungu la 10 nitatoa Jumapili kanisani kwa sababu Jumapili tunaenda kwenye ndoa. Kwa hiyo pale fungu la 10 ukinidai nitakupa. Basi fanya mpango wa juisi ndio itakuwa shukrani yangu ya pekee. Amina. Asante, naomba niseme tu ndani ya kamati hii kulikuwa na mambo mengi. Tulikuwa na kamati ya kwanza inahusika na mambo ya juisi haya. Haya mambo ya vinywaji na nini. Kama wapo kwenye kiti naomba upunge mkono tukusalimie tuseme asante tumeshiba kwa vinywaji. Kama imeisha nenda nyingine. Ewa, hayupo sijamuona. Lakini pia kuna hawa waliotuandalia vyakula, tumekula, tumeshiba kamati ya chakula. Naomba na wewe mwenyekiti wa kamati ndogo ya chakula mahali ulipounga mkono tumeshiba. Haya, kuna wale ambao wametusaidia kupamba ukumbi na kadhalika, mambo yamekwenda vizuri. Hawa nao kamati ndogo ya mapambo. Mwenyekiti, kamati ndogo ya mapambo mahali ulipo ni kuone. Unga mkono. Oh, asante sana mikono. Lakini pia kuna ile kamati ya ulinzi ambao walikuwa wakilinda magari, wamelinda vyombo, wamelinda zawadi, wamelinda biharusi, wamelinda wazazi pande zote mbili, tafadhali tukuone pia. Kwa kweli leo Radija inabidi liwe na usalama wa kutosha kwa kuwa Asante sana. Hizi ni baadhi tu ya kamati. Kuna kamati moja ambayo itahusika na usafiri kuturudisha majumbani. Mwenyekiti, kamati ndogo ya usafiri mahali ulipo, na wewe ni kuone ukipunga mkono tafadhali. Kamati ya usafiri. Watu watarudi majumbani, sio? Lakini pia anasema nisingependa niondoke mahali hapa bila kuwasalimia ndugu zangu wenyeji wa nchi hii, hasa mji wa Dar es Salaam. Wasalamu na wadegleko. Kuna kale ka wimbo kao, angalau ni wasalimie tu kale kagoma kwa kizalamu. Heshima hii ni itakuwa ni shikamoo za jioni, habari za asubuhi tunamalizia. Wasalamu tupo. Ah, wasalamu mimi nawapenda kwa sababu wameniuzia kiwanja. Kwa hiyo nawaheshimu na kila ninapokwenda lazima niwapigie kale ka wimbo kao. Bibi yangu na wadegleko. Wamekuwa wakarimu. Usiondoke. Sasa kuna ngoma moja ambayo hiyo wanapocheza lazima wainue kidole juu. Yaani ile si hii wanafanya hivi, si ndio? Mpaka asubuhi. Hata siku tatu mfululizo anaweza achimba tu shimo, miguu ikafika mpaka hapa hajatoka. Unaifahamu hiyo? Mimi nishakwenda Msanga hiyo. Akianza kufanya hivi,
saa moja, saa mbili, mpaka kesho saa saba, yuko tu hapo, miguu imekwenda mpaka kwa hajatoka. Alafu kuna nyingine sasa hivi wanachezea kule baharini, unaona wanafanya namna hii. Hebu na yeye tukumbushane kidogo, tunawasalimia afu baada hapo wazo group, wazo wa leo group mtakuwa mnawatoa, mtakuwa mnamtoa biharusi tunaelekea. Haya twende na hiyo tukaone. Mimi naona nyewe wote amwezi vizuri. Sasa naomba niwaruhusu wazo la leo group wa mtoe biharusi wetu au mnasemaje jamani? Kesho anaenda jumuiya wote. Kwa hiyo tumruhusu aende mapema mapema ili na sisi tukafanye maandalizi mengine. Ila kama una zawadi zingine zimebakia bakia usiwe na wasiwasi. Zilete tu mama mtwebe yuko pale atazipokea kwa niaba ya biharusi. Naomba studio taniruhusu sasa nimtoe biharusi. Mbona mnaniita kwenye kona kulikoni? Tamba ambao mkimtoa biharusi wetu ndani ya nyumba. Asante studio. Leti kitu makini bado. Unasema, unasemaje? Unawaambiaje watu labda? Asante MC. Nawashukuruni sana wote mlokuja katika sherehe hii. Na wale wote ambao walikuwa na nia kuja wameshindwa kwa sababu ya sababu maalum. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana biharusi, my confidence unaji eleza vizuri sana bila woga. Na yote hii ni katika kusubiri tu dakika 2-3 kompyuta yetu ikae sawa. Lakini kwa sababu tunaelekea kuhitimisha, ningeomba tunapotoka maharusi tusimame tumwage tupunge mkono. Haya, wanatoka namna hiyo sasa.